Rigani mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji unayesikiliza au kutazama kupitia channel hii ya famasi yetu, leo kidogo nimekuja kwa namna ya tofauti sana, nikiamini ya kwamba kuna usemi unaosema kwamba ukiwa unakula basi ni vizuri kula na wenzako, kwa maana kwamba unasema kizuri ni kula na mwenzako. Karibu tena kwenye channel yetu hii tuweze kufahamishana yale mawili matatu. Mara nyingi tumekuwa tukizungumzia masuala mazima ya afya, lakini leo nikasema kwamba sio vibaya pia tukiweza kushirikiana yale ambayo ni machache ambayo pia yanaweza kusaidia katika swala zima la kuingiza kipato, ili mradi tu basi siku ziweze kusogea. Mpenzi msikilizaji wangu, watu wengi wamekuwa hawaelewi hasa manufaa yanayopatikana kwenye matumizi au kwenye utumiaji wa mitandao ya kijamii almaarufu kama social media. Sasa leo nikasema sio vibaya pia nikija nikakumegea mawili matatu, ili mradi tuna wewe pia uweze kunufaika endapo basi utakuwa unahitaji kufanya hivyo. Msimulizi wako ni yule yule wa siku zote, Dr. Tobias. Leo naomba tushare pamoja mambo haya machache kwa ajili ya ustawi wetu wa maisha. Nikombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako, na pia nitakwenda kutaja namba za simu ili kwamba kama utakuwa basi haujaelewa, ili kwamba niweze kukuelewesha. Lengo na makusudi na nia yangu niwe pia uweze kuwa mnufaikaji kupitia mitandao ya simu hii, ili kwamba ikiwezekana usishie kuwa mtazamaji tu. Sasa leo nataka nikupe siri moja ambayo hauwezi kuambiwa na mtu, hasa kuhusu mtandao wa Instagram. Leo nataka nikupe siri kubwa ambayo hauwezi kuambiwa na mtu yeyote yule, hasa kwenye matumizi haya ya mtandao wa Instagram. Bila shaka umekuwa ukitumia Instagram na Facebook, Twitter na YouTube na mitandao mingi sana, lakini inawezekana pia ukawa haujajua au ukawa hauoni wala haupati manufaa. Sana sana huenda umekuwa ni mtu wa kununua data, lakini haujui namna ya kuweza kurudisha pesa yako kwa kutumia mitandao hii. Leo nitazungumzia swala hili la utumiaji wa Instagram na ni jinsi gani ambavyo unavyoweza kupata au kuingiza kipato chako. Sasa hizi ni siri kadhaa ambazo unajua kwamba watu wengi wasingeweza au wasingependa kusikia nikitoboa siri hizi, lakini leo nasema kwamba liwaru na liwe, acha tu nikueleze. Ni kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia katika ulimwengu wetu wa tatu yameifanya dunia ionekane kama kijiji, kama aliseme tu kama kijiji kimoja, eh? Na hii ni kwa sababu ya uwepo mitandao mbalimbali ya kijamii na pamoja na vyombo vya mawasiliano vilivyotapakaa katika kila kona ya dunia. Na miongoni mwa mitandao maarufu zaidi ya kijamii yanayotumiwa na wengi, bila shaka utakubaliana na mimi mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ya kwamba ni pamoja na Facebook, Twitter na WhatsApp, lakini bila kusahau pia na ule mtandao wa Instagram. Sasa kuna swali kubwa ambalo unaweza ukawa unajiuliza kwamba nini faida ya kutumia mitandao ya kijamii? Yaani faida yako ni ipi? Licha kupata habari za hapa na pale, licha kuburudika na nini, lakini je, unaweza ukapata vipi faida kwa kutumia mitandao hiyo? Ni kwamba katika makala yetu hii au kwenye video yetu hii tutaangalia kiundani zaidi kuhusu mtandao wa kijamii wa Instagram, hasa na historia yake kwa ufupi, watumiaji wake pamoja na faida za kuitumia hii application au mtandao wa Instagram. Sasa kwa historia fupi kuhusu mtandao wa kijamii wa Instagram ni kama ifuatavyo. Ni kwamba ilikuwa ni mnamo mwezi wa Oktoba mwaka wa 2010 ambapo kuna vijana wawili ambao ni Michael pamoja na Kevin waliweza kugundua mtandao wa Instagram. Na mtandao huo kabla haujaitwa Instagram uliitwa ni Bluebeam. Mtandao huo uliweza kuvumbuliwa wakati Kelvin
alipokuwa anajifunza kitu ambacho kinaitwa codes. Nadhani watu ambao mnatumia mitandao hasa wanao create application wanaelewa masuala ya codes. Sasa Kevin akiwa na mwenzake waliweza kugundua application iliyokuwa ikitumika kuonyesha mahali mtu alipo. Na watumiaji wake pia waliweza kuposti picha zao baada ya kukutana. Application hiyo waliweza kuita Bullbin, na baadaye Michael na Kevin waliweza kuachana na jina hilo na kuita jina la Instagram. Waliweza pia kufanya maboresho machache katika application hiyo, huku wakizingatia zaidi kipengele cha kamera. Mpenzi msikilizaji wangu, baada ya mtandao huu kuanza kutumika rasmi mnamo mwaka wa 2010, Instagram iliweza kupata watumiaji milioni moja ndani ya miezi miwili, na baada ya mwaka moja iliweza kupata watumiaji milioni kumi. Lakini pia kama itoshi, ilipofika mwaka wa 2018 mtandao huo ulikuwa na watumiaji bilioni moja. Yani unaweza ukatazama kwamba kutokea milioni kumi hadi bilioni moja. Na kwa sasa mtandao huo kwa siku unakuwa na watumiaji zaidi ya milioni 500. Na nchi ambazo zinaongoza kwa kuwa na watumiaji wengi ni pamoja na nchi ya Marekani, pamoja ikifuatiwa na nchi ya India. Sasa nataka tuazame faida ambazo zinapatikana kwenye matumizi ya mtandao huu wa Instagram. Faida za kutumia mtandao wa Instagram, penzi mtazamaji, naomba sasa nianze kuweka wazi. Mtandao wa Instagram hauwalipi watumiaji wake kama ilivyokuwa kwa watumiaji wale wa YouTube, isipokuwa Instagram inawanufaisha sana watu mashuhuri wenye wafuasi au ambao mashuhuri tunasema kwa lugha nyingine ni followers wengi kupitia udhamini. Mfano, kwa mujibu wa kampuni ya uchambuzi ya Hoppers, ina mdhamini ambaye anaitwa Jennifer wa familia ya Kardashians mwenye umri wa miaka 22 dola 1.2 milioni sawa na bilioni 2.7 za kitanzania. Na mwanadada huyo ndiye bilionea mdogo zaidi duniani kufikia Februari 2020, ambapo inasemekana kwamba akaunti yake ilikuwa na followers 161 milioni akiwa anashika nafasi ya tano kwa kuwa na followers wengi zaidi katika mtandao huo nyuma ya Selena Gomez. Sasa pia mchezaji wa mpira wa miguu ambaye anafanya kama Cristiano Ronaldo ni mmoja wa mastaa ambao hunufaika zaidi na mtandao huo, yani Instagram, kama ambavyo tumezungumza. Sasa swala kujiuliza ni kwamba wewe, kama wewe mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, unanufaika vipi kupitia mtandao huu wa Instagram? Hili ni swali ambalo mpenzi mtazamaji wangu ungeweza au unatamani kupata majibu yake. Sasa matumizi ya Instagram iliweze kuwa moja kati ya watu ambao wanonufaika, jambo la kwanza kabisa, lazima uwe una akaunti ya Gmail. Yani kwa mfano kama naitwa mimi, naitwa Dr. Tobias, uwe na kitu ambacho kinaitwa drtobias@gmail.com. Nadhani mnanielewa. Ukishakuwa na email hiyo ya Gmail, basi utaweza kudownload application, au kama utakuwa nayo, basi uta sign in au utajiunga na mtandao huo. Na baada ya kujiunga na mtandao huo, basi itakuwa ni vizuri, kuna option nyingi sana mahali hapa ambapo utakuwa unaona sehemu ya video, sehemu ya kuposti, sehemu ya kuweka picha zako, sehemu ya kuweka matukio, sehemu ya kuweka video na mambo mengi yanayofanana hayo. Sasa kuna kiwango ambacho ukishatimiza kwenye mtandao huo, ukipata followers kadhaa, basi moja kwa moja mtandao huu watakutumia message kwenye simu yako ambayo itakutaka wewe uweze kujaza information zako, mahali ulipo, kwa maana kwamba address na mambo mengine yanayofanana kama hayo. Sasa kwa kila mtu ambaye atakayekuwa anaangalia video zako au picha zako, basi kuna kiwango cha pesa ambacho kitakuwa kinaingia kwenye akaunti yako. Mpenzi mtazamaji wangu, kwa leo naomba niishie hapa. Najua kwamba utakume nielewa vizuri. Endelea kufuatana nami ili kwamba uweze kujifunza mengi. Tukutane kwenye makala za afya kama ilivyo kawaida yetu.
endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kuweka maoni yako, lakini pia usiache kuweka topic ambayo ungependa tuifanyie utafiti, hasa inahusiana na masuala mazima yale ya afya. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Endelea kufuatilia video zetu, endelea kufuatilia masomo yetu. Kama basi hujatazama video zetu nyingine, unaweza kuingia kwenye channel yetu hii ya famasi yetu. Kuna masomo mengi sana ambayo yanahusiana na masuala mazima ya afya. Yapo mengi ya kujifunza, yapo mengi ya kujifunza kwa habari ya malezi, yapo mengi kwa habari ya mimba, yapo mengi hasa yanahusiana na masuala mazima ya afya, mambo ya nguvu za kiume na mambo mengine mengi. Ni kuombe tu usisahau kusubscribe. Asante kwa kunitazama, asante kwa kusikiliza. Mimi sina mengi zaidi, nikutakie uwe na wakati mwema, uwe na siku ambayo Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe. Asante sana. Arigani.